Ah, we are Brayo. Oh, yeah, Jim. Ni aje. Niko fiti sana. Natiki unapiga tizi ama ni aje. Niko tizi. Niko tizi la mbaya. Manze, si utasifokia, tunapiga tizi na hii stuff. Sasa hii ni poa sana. Unajua sasa inakukausha. Inakukausha manze. Inakukausha sasa kwa hii matizi. Man. Natiki mapiga ma press ups hapa. Ma press ups. Wajari kutoshaniza nini? Boom, boom. Ulikuwa jaribu kutoshanisha hii mguu moja. Unajua sasa hii. Moja ilienda hivi, sijui kuliendaje, nikapata moja ni ndogo kuliko ile nyingine. Sina cheki sikuembe moja ni kubwa kuliko ile nyingine. Kwa nini kuliendaje? Ni mambo tu ya Mwenyezi tu. Ni mambo ya kujieka tu. Hizi stuff piga na set. Kama unaenda 20 enda 20, acha kuenda ati na hii 18 alafu hii nayo unaenda 19. Hiyo ndio wewe inadai. Sasa unajua mimi huenda 1 2 na hii inaenda 3. Unaenda 3 na hii. Alafu inaenda 4 5 6. Alafu inaenda 7. Manze nacheki, manze umeunga tu kiasi. Nimejaribu tu. Lakini hii inakaa ile ya mwanamke, hujaunga bado. Usiongee hivyo man. Unajaribu? Najaribu. Sasa unajua haki tunajuanga. Machalika sisi hatuna attractive biceps. Sasa nini? Unaona mimi nikishafanya hivyo. Hatuna hadi manini huku, ma six packs. Nikishanyonga kata hivi. Alafu kashati ni ile light material ile. So zinachomoka tu hivi. Zangu ni zile moto. Lakini wewe at least uko na asset. Unajua sisi, sisi manzee hatujaunga, hatuna hizo mabicep. Ni mko tu hivi tu. Hatuna six packs. Mko tu kama miti ya sijui miti ya nini. Sura yenyewe ni personal. Kwanza hapo kwanza. Yaani tuko tu. Lakini we don't care. Tunajua tu hatutaki kupendwa, si ndio? Hamtaki. Hamtaki kupendwa. Mimi nasema yenye hajaunga ndio hataki kupenda. Sasa nini? Sasa unaona mimi nimeunga, unadeni tosha ati ama ni aje? Usijaibishe buda. Nisijaibishe. Adika tuko wengi, usijaibishe. Lakini najua hata tusipounga. Si kitu inatushtua tu ni bei ya avocado. Ati avocado tena. Bei ya avocado ikipanda. Hiyo ndio kitu stress yetu. Mimi na mimi na stress yona hapa hivi. Sikwembe moja imeunga kuliko ile nyingine. Hiyo ndio stress. Hiyo ndio stress sasa. Sana zichapa hivi. Unafaa kutafuta means yenye utapunguza hiyo stress sasa. Sasa means ni nini? Means sasa ni kwanza ni stress ike kabisa. Nikishaunga naenda tu kwa denge. Ngeus mafom sasa stress zinaburuka tu. Sasa wewe unacheki stress zako ni mingi, uko na stress za demu, uko na za biceps. Na bado hujakula. Bado si mingi. Na bado umevalia helmet. Hii nakwambia ni ya kukausha. Ni ya kukausha. By the way hadi acha nirudishe hapo. Alafu ukapiga tisa. Alafu ujipate saa umepiga nini? Umesuffocate na umekufa. Mimi ni mgumu. Uwezi kufa? Mimi nakwambia unaona ukishazidunga hivi. Hizi maholes za skin zina breathe zenyewe. So si lazima ubreathe na manosi. Sasa tafuta tu place hivi ukadungia chimney. At least kako kanatoa hiyo. Azia kuna chimney. Inafaa kuwa tu hivyo. Hebu jaribu ku breathe. At least si umesikia. Na breathe hadi na bicep. Umesikia. Acha hizo. Tutaona ni aje. Nitakuja at least nipeleke set moja. Nitakuja huku. Huku ni zile mingi Kuna zingine hivi. Za kurukaruka hivi. Unaruka hivi. Naitwa star jumps. Sawa wewe baki hivi. Acha niendelee mimi. Sawa. Buda.